Akona kichwa kubwa lakini yeye amejaza kujaza. Sasa umenitia hapa tu kumchukua na nkoli yangu. Ama ni kitu kingine? Kitu kingine. Ni hiyo tu. Wewe kwa kumchukua na nkoli yangu, mwanzo ule anti yako yule ana majinywele kambeza yake. Ah, anti yangu. Anti yangu amesonga rasta. Hata rasta zote zinafika mpaka hapa. Mpaka toka mbele. Lakini amekadai. Hey, ankole yangu amekadai. Ah, ankole yangu yule ati yajifanyanga. Ndio maana mwananga pia nasema ati yanga anaji. Ah, ati anajifanya. Ankole yangu amenyoa nywele kama yangu. Lakini amenyoa kipara. Hajaonyoa kipara. Lakini amenyoa mabatu nywele za mabatu zako. Lakini anti yangu amenyoa kumbuko. Anti yako amenyoa. Hajaonyoa kama kipara. Ame. Wewe umesema anti yako amenyoa. Simaje kwa mesongo. Hebu ongea kitu kueleweka. Akoyako amenyolea kifaa. Sasa kuna pin. Anti yangu amesongo. Amesonga please. Anti yako ana manywele kubwa kama zile za nazi. Tunaonanga zile pina zote napendanga kuja. Sasa anti yake yakatu kama wewe. Bas. Kama una yangu akona gorofa. Ni lakini nyinyi nyum nashukua nyumba kadogo. Oh, kumbe kujanga kwetu tu kwanga huku. Yaani wewe ni kama spy wa kujanga tu kwetu kuchungulia. Nani rafiki yangu? Sawa, kama hivi. Unajua ule anti yako ni jinono yatembea. Unajanga zile ile baba lao. Sio anaenda nyogote baba lao lao. Simba. Asante yako. Unaongea sana mpaka hata akili yangu. Sisi tunashika ghorofa lakini ni wewe na mko yako. Mnashika nyumba ndogo. Oh, sio kumpa. Wende ule mwenyewe tukisikia na blang blang na kumbe ni wewe wa kujanga tu kusikia. Jiga, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Mshanga kuharibika. Sasa mwanga wewe. Ha? Sangapi umetoka nyumbani? Sangapi umetoka nyumbani? Kuna mwingine ndo alikuwa amekuja hapa. Na huyu jamaa. Eti mimi? Sungu ni kujia hapa na ujamaa. Na mbona nime kwa kutuko kundia na ujamaa? Minandeleza nini? Ama huu ndio wago na shati na ye? Yeah. Sasa mimi hapa mbikuwa kundia kitu gani? Ni kitu gani yenye mbikuwa mnaongelea? Chukua, kwa menisa ni kujia kuchati na ye. Mwemweza kumweta? Mwemweza mkubwa na mweza kumweta pia? Ha? Eta mekufalia vijibuti ili uwani umeisha? Na nini nasoma kweli hini? Shuleni mnaenda tu shuleni ama mnasoma kitu gani? Ah, anko acha Mungu amekweli. Wewe ndio ulikuwa unakutukana na smart unavaa shoti mpaka ka huko. Mama. Eti ni mtukana? Huyu hapa huyu. Alafu anti sasa. Huyu alikuwa anakwambia tu wote unatembea hapa na kiwe balaa akamwambia. Ah, wewe msichana una nini? Ah, mimi ni msichana. Una nini? Hebu acha nitafute nani ndio mtajua mimi nani. Daftari. Nisi hiyo daftari. Labda tafuta pesa yake. Kwani mmekosa nini? Mlikuwa kwanza wewe umekosa.